Zenu, sindo. Sina yon na ishimo, lazima uhame. If not, me. Tunapatana. Iyo imebeba hasara ya nafsi yako. Si vitisho wapendwa, tunambia na ukweli. Na ukweli ni neno la nani? Tumekwambia rafiki ni yule anakwambia makosa. Adui ni yule anakupongeza kwa sababu anataka downfall yako. Ndio kesho akue juu. Fanya kitu ambacho kinaenda kuharibu. Kesho akuringie. Sema si ni shauri yako. Ulikuwa unangoja nani akwambie? Sawa sawa. Kwa hivyo tunaambiwa tufanye haya mambo kwa bidii. Lakini sisi tungetaka vitu zitujie kwa nini niwasaidie watu? Eh? Ni kwa nini niwasaidie watu kwa bidii hivyo? Mbona si mimi kwanza? Matthew 6 itakupatia jibu. Sawa sawa. Ndio naweza kujiuliza kwa nini, mbona si mimi kwanza? Mbona si mimi? Kama utakubaliana pia na hii Matthew 6 verses 19 and 20 up to 21. Kama unakubaliana na hizo mistari mitatu, utafanya kwa bidii. Usijiwekee hazina duniani. Kweli? Nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali? Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi havunji wala hawaibi. Kwa kuwa? Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo. Na moyo wako. So, no. Ukijitenga na uovu kwa kumcha Mungu, jambo la kwanza ni zuri umeweka akiba. Alafu ukisaidia watu, ni hazina unaweka mbinguni. Inamaanisha ukitenda tendo lolote njema duniani sawa na vile Mungu anataka, anakuwekea mahali pazuri. Jua anajua duniani naye utaondoka. Sawa sawa. Anajua duniani ukiondoka na umetenda mema, unahitaji mahali pa kupumzika. Sawa sawa. Na ndio sababu Yesu anasema naenda kuandalia. Yes. Makao si hapa duniani. Ndio unaona hataki tungangane na vitu za duniani kwa sababu ni za muda mfupi sana, ambao mimi na wewe tujui. Sawa sawa. Kwa hivyo hata tukimbize hizi vitu, hii mali, huu uzuri wote wa dunia ni wa muda mfupi. Ndio anataka tuachane na hizi vitu. Tufocus mahali tunaenda. Bora umekula, umeshiba na wewe ni mzima, tenda wema. Mche nani? Mungu. Ishi maisha ambayo yamejaa hofu ya nani? Hiyo ni ngumu kufanya mpendwa. Kila siku kazi yako tu ni kuondokea maovu. Huko kitenda mema. Kila siku. Hiyo maisha ni ngumu. Kazi ni kuondokea tu dhambi na kutenda mema. Hivyo tu ndio Mungu anataka tuishi wapendwa. Vitu basi sitoke ndani ya vinywa vyetu na wala ndani ya mioyo yetu. Na tukilinda hivyo sisi tutaishi tuna wanadamu. Wao wakitutendea sisi mabaya, sisi tunawatendea mema. Kwa sababu najua ya mema yangu ninafanya, naenda kuyachukua hapo mbele. Na hiyo baya wewe unafanya, utaenda kuchukua hapo mbele yako. Tupatana. Kwa hivyo tushindani na waovu, tunajua malipo yao. Sawa sawa. Sisi tunafaa kujitahidi kutenda tu mema. Sawa sawa. Na kujiepusha na huo? Yes. Changamoto sapo ni nini? Mimi kuwa mzuri. Niondokee dhambi zote sawa. Kiburi, majivuno, ukaidi. Niachane nazo kwa sababu hazinisaidii. Nijaribu ku humble myself. Na hili ni humble, ni nikuone wewe Walter ni bora. Kama nimekaa chini, si mimi nakaa ngo naona tukio wanafanya nini zao hapa. Mimi na nikikaa nakumbukanga Walter bana. Naangalia Walter kwa api apate nini? Si mimi nimekaa nasikia vizuri na angalia naona Walter amesimama. Si hata yeye anachoka magoti. Si ndio? Hata yeye akae nini? Chini kama mimi nimekaa, mbona yeye asimame? Kama ni mbaya kwangu kusimama, kukaa, basi nisimame tumie sisi. Lakini kama mimi nakaa, basi kila mtu afanye nini? Yes, tunapatana. Tuwatangulize pia, hicho kitu kizuri mimi nataka nifanyiwe, sinifanyie mtu mwingine. Kwa sababu ni akiba ninafanya nini? Ninafikiria kitu chote nzuri naweza fanyia mtu, nimfanyie. Si hasara. Ndio nao tunaambiwa tufanye kwa nini? Na Yesu anakonkludi hapa akisema ni hazina tunajiwekea wapi? Yes. Sipo taizi ninapofanya wema. Na ndio nasikia raha. Sababu najua hii akiba najiwekea.
Na tu seti tufanyie wema watu kwa sababu ni wazuri. Sawa sawa. Tunawafanyia watu wema. Hizi banki unaendanga kwa watu wanaekanga akiba. Unaulizanga kama the owner wa hiyo bank ni wazuri. Wewe utaki kujua kitu ajako ni pesa yako ikae nini? Uichukue wakati utaihitaji. Sawa sawa. Kwa hivyo tukisaidia watu wabaya haijalishi. Ni sawa na hizi banki. Wengine ni walevi na nini, lakini bora pesa yangu ikue, nisaidie mtu mbaya malipo pesa hiki. Malipo yangu yatakuwa mazuri. Tunapata kitu nilikuwa nafunza jana that Yesu aliambia the Pharisees yeye alikuja the people who need healing are the sick. Yes, ndio peke yake. So kama niko na upendo, ni nani anahitaji mwenye hana upendo? Umpelekee. Nipelekee. Yes. Kama niko na mtu ameniletea hasira, huyo ndo mtu anahitaji nimuonyeshe wema. Ndio, yeye ndo ana lack wema. Yeah. So, na mimi niko nao. Niko nao. Yes. So, sifai kutafuta mtu mwenye ako sawa ndio ati nionyeshe wema uzuri kwake. Jua cha Yesu mwenyewe venye alikuja hakutafuta watu wazuri. Hata ana haja na watu wazuri hata mmoja. Hata ana wale wabaya. Yes. So for me to do good, wema wangu nafanya nitafute kwanza yule mwenye ameniudhi. Yes. Yule mwenye ananichukia. Yes. Huyo ndo anafaa kuwa karibu na maana anahitaji. Anahitaji wema. Jo angekuwa mwema angefanya ubaya. Anafanya ubaya kwa sababu ana lack wema na mimi niko nao. Si ndio Walter? Ndio Biblia inasema tusilipize ovu, tutaipata tu hapo mahali tunaenda kusoma. Kwa sababu mtu amefanya kitu mbaya. Wewe si uko na wema. Sio, sasa sisi tunatumia hiyo makosa yake kutoa ile ubaya yetu na kuanga tumeficha ndani ya moyo ati mimi na kuanga mzuri ni yeye ameniprovoke, eh? Amejojea ndio mimi sikuangi mbaya. Kama angefanya hivi, umetuonyesha haunanga wema ndani yako. Eh, wewe ni pretender. So umetoa kile wewe unaona. Sawa sawa. Ati hawezi nitukana ni nyamaze, eh? Ati juu nimeokoka. Watu wengine wana hawezi nitusi ati juu mimi nimeokoka. Utaanza kutoa matusi ni kwa sababu hauko umeokoka. Ni ubaya ulikuwa umeficha hapo ndani ya moyo wako. Kweli? Na ukweli vile umesema, Yesu alikuja kwa watu wabaya. Juu hawana wema, akaja na wema wake. Ndio akatuokoa sisi ambao tulikuwa waovu. Sawa sawa. Sasa akisha tupa huo wema, si tubebe huo wema sasa tupelekee watu wabaya. Ndio naona hapa tunajifunza hii Romans. Si tunafundishwa vile tunafaa kuwa wazuri. Tuwatangulize wenzetu kwa sababu hawana huo wema na tunataka wakuwe wazuri. Na sisi ndio tumeokoka, tuko na Yesu ndani yetu. Watu wabaya. Ndio naona na kwa tuwaombee wanao na tuwabariki wanao tulaani. Sisi hatutaki kuwabariki. Mtu akikuudhi sasa unatafuta njia ya vile wewe utamuonyesha sasa Ukristo wenyewe uko wapi? Kama wewe unataka kutoa ubaya wako. Sina maanisha ubaya ndio uko nayo. Toa wema wako kwa mtu mwenye amekukosema be. It is okay. It is okay. You cannot give what you do not have. Alafu. So tukiona unavura unanuna unafaa uokoke. Yes. Yesu hayuko ndani yako. Ati mimi huyu tukikupanda nafaa sana nikwambie mpendwa vile niliona na behave. Si ndio hoja? Rudia maneno haya nyuma. Si ndio hoja? Unapo kama mtu uko karibu na yeye ni Mkristo na na behave haifai. Mwambie na unaweza okoka sasa ama Jumapili. Ati kwa nini simeokoka mwambie? Hizi vitu. Eh, wewe hujaokoka. Yesu hayuko. Na kama uliokoka ni kama alienda. Kwa sababu hii si karakta ya nani? Yesu. Eh. Na akiwa mzuri yenyewe anafaa fanye nini? Aokoke. Bwana Yesu. Maana chenye anatoka kufanya ni nini? Ni dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Ama ninakiri siku ya. Kwa nini sisi tulirenew salvation hapa? Mbona? Si tulikaa tukaona wewe. Eh? Vitu nini nimekuwa nikifanya azipelekani na wokovu ambao nilikuwa ninaukiri. Matendo yangu yananihukumu. Sawa sawa. Alafu tena unaokoka tena unarudi hapo. Unaokoka tena unarudi ati ah mimi watu hata nibeba hivyo. Ni kwa sababu Yesu hayumo ndani yako. Akiwa ndani yako
utaapply wema wako kwa watu waovu, maana hawa watu waovu wanahitaji wema wako, sio kulipiza ati na unajua ukijipenda si ndiye nafanya utaki kukosewa. Ukijipenda naenda watu. Ukijipenda upendi kukose, si ndio? Lakini kama unampenda Yesu, mwanadamu akikukosea hii unachukua kama nomo, na ukweli ukichukua makosa ya wanadamu kama kawaida, utakuwa na amani nyingine hujawahi kuwa nayo. So mtu akifanya kosa sema ya hivyo ndivyo angefanya, kiongea vibaya hivyo ndivyo angeongea. So kuongea vibaya kwake juu yako haimaanishi ukimpata uvurute uso, umpite eti huyu naye aliongea vibaya juu ya, msalimie na ikiwezekana mjulie hali, sio mnaendeleaje. Jifanye ni kama ujisikia kitu yote aliongea juu yako, ba hivyo ndivyo Yesu anataka tuishi. Sawa sawa. Lakini kwa kujipenda hatutaki kukosewa, sivyo ndio tunaishi? Ati kwa sababu unajipenda wewe hutaki mtu akukosee, lazima aishi vile wewe. Basi ni ujinga pia sehemu nyingine. Kama Mungu anatupenda na atuishi vile Mungu anataka, mbona wewe mwanadamu mwenzako wewe unataka aishi vile wewe? Haiwezekani. Haiwezekani. Huko ni kujipenda, na hiyo ni ticket umekata yako ya kukupeleka wapi? Jana. Uko nayo ready, unaishi na ushakata ticket yako ya kuzimu. Ukijipata unajipenda na unataka vitu iende vile wewe unataka, uko ndani ya mwili. Sawa sawa. Huo ni mwili. Sababu kisha ingia katika roho, haijalishi mwanadamu anafanya nini, anafanya nje ya mwili wako. Si sawa? Mwili wako si uko safe. Vile hapa mlisema, ninakumbuka mlisema kwa hapa last week batuana ya kwamba kama mtu anafanya dhambi, si acha yeye afanye, mimi nilinde roho. Si mtu anafaa kuishi. So mtu mwingine asifanye kosa, wewe upoteze uzima wako kwa sababu ni mtu mwingine amefanya kosa. Yeye afanye, na atafanya nini? Atalipia mwenyewe.